nchi yao. Ni vizuri kwenda kwa sababu alisikia nchi yao imepata chakula. Nchi yao wameanza kuwa katika hali nzuri, sio ile hali ambayo walikuwa wameacha. Na diposa akawaambia wake wasichana wake ama daughters in laws, akawaambia kwamba ni vizuri tukiondoka na turudi katika nchi yetu, maana nasikia chakula imeingia. Hapa watu wamepata chakula. Na diposa wakati wakatoka. Lakini walipotoka, Naomi aliona kuna mahali wataweza kufuatana wajane watatu. Lakini akawasihi, daughters in laws ama bibi wa vijana wake waweze kurudi kwao, waweze kurudi kwao kwa sababu hakuna vile wataweza kuishi watatu ambao ni wajane. Na alipowasihi wali aopa ambaye ni mke wa mmoja wa vijana wake, yeye alimgusu mother in law wake na akarejea akaenda kwao. Lakini Rusi ambao ndio nataka tutazamia sana story ya Ruth na Naomi, alimwambia hata ukinisihi sitaweza kurudi, watu wako watakuwa watu wangu na mali utakufia ndio nitakufia, mali utaenda ndio nitaenda. Uamuzi wa kumfuata Mungu, kuamua kumfuata Mungu kama vile Ruth aliamua kumfuata mother in law wake. Alikusihi tafadhali rudi, kwa sababu hata saa hii nikiweza pata vijana, nikiweza pata mume na niweze kupata mimba, hamwezi kaa na mgoje hawa vijana mpaka waweze kukua wakubwa ati ili waweze kuwaoa. Lakini sasa itabidi murudi ili Mungu aweze kwenda kuwabariki, awapatie waume wengine na muweze kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na muweze kuishi maisha mazuri. Lakini Mungu alimwambia, mama uwezi nisihi, maana siwezi rudi. Nitakufuata mpaka mahali utaenda. Kama utaenda kukufa, wacha tukakufe na wewe. Kama utaenda kuishi, wacha basi tukaishi na wewe. Hiyo uamuzi ndio nawaambia siku ya leo, kwamba hata ikiwa na mambo makali, kwa sababu wakati huu ambayo Ruth yuko pamoja na mother in law wake ni giza, walikuwa waondoke tu wao waende wakapate chakula. Lakini hakuna kitu kizuri wanafikiri wataweza pata mbele, hakuna wanaume wanaweza kusema wataweza pata mbele, kwa sababu ni miaka ya kwanza ya Naomi, miaka yake imekuwa mingi, amezeeka, kwa hivyo hawezi pata mume tena. Lakini Naomi, Ruth alimwambia twende tukaishi na wewe, ikiwa utaenda kuishi maisha yoyote ile, maana bila wasi hapo ni kila kitu. Ikiwa utaenda kuishi mengi na njaa, twende tukaishi na njaa. Ikiwa utaenda kuishi maisha yote utaishi, wacha tukaishi na wewe. Kumfuata Mungu kwa roho yote, kuna challenges katika dunia, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa vikwazo kwetu, lakini ni nini hiyo itaweza kutenganisha na Mungu wetu, ule ambaye ndiye ametuumba, ule amekula gharama na ndiposa akatuma mwanawake wa pekee aje afe duniani kwa sababu ya maisha yetu. Ni nini hiyo itaweza kutenganisha na hiyo upendo wa Mwenyezi Mungu? Tukitazamia kuna mambo ambayo tunaweza ona katika hiyo story. Wakati huu ambao ni wa waamuzi, judges, it was the time of judges. Wakati huo ambao waamuzi ndio walikuwa wanaongoza, ni wakati ambao kulikuwa na giza. Lakini kuna watu ambao waliamua kumfuata Mungu hata kukiwa na hiyo darkness, hata kukiwa na time of hardship, hata kukiwa na time ambayo ni ya kiangazi. Kuna watu waliamua kumfuata Mungu. Ijapokuwa sio kila mtu anaamua kumfuata Mungu. Kuna wengine ambao wataweza give up, wataweza kuwa na kurudi na kuenda katika dunia. Lakini Ruth na Naomi walikuwa very good example of loyalty, friendship and commitment to God and to each other. Bwana Yesu asifiwe. Loyalty, friendship and commitment to God and each other. Hawa wanaweza tulii, tuweze kuona vile hata kama mambo ni mazito, hata kama kuna giza, tutaweza kuwa loyal kwa Mungu wetu. Tutaweza kuwa na good friendship na Mungu wetu, na pia kwa commitment kwa huyu Mungu wetu. Na kiposa tunatazamia kwamba ukitazama Ruth na Naomi walikuwa loyal to each other. They were loyal to each other. Loyalty kwa Kiswahili hiyo sasa sijui. Loyalty to each other. Walikuwa wameamua kuwa pamoja ama
kuunganisha Naomi pamoja na Ruth. Na niposa wakakuwa na hiyo loyalty to each other. Kitu kingine ni friendship. Hakuna kitu kimeingilia kati ya Naomi na Ruth kuunganisha urafiki wao. Urafiki wao ulikuwa imara. Uwindo ama ujane haujatenganisha Naomi na Ruth. Wamebaki na hiyo urafiki mpaka mahali ambao wamefika mpaka mwisho ya maisha yao. Kitu kingine ni commitment. Wameamua kujikomiti ama kujitolea, kujitolea kwa roho moja na kufuata kufuatana na kuweza kusimama wima na kuweza kutumikia Mungu. Hiyo ndio inahitajika wakati huu. Tuko katika hali ya COVID-19. Tuko katika hali ambayo hatujui kama hata kanisa itaweza kufunguliwa kwa sababu it is still a gathering. Tukifuata vile president alikuwa anasema, even though tuvumilie tungoje for 7 days kama vile alisema, lakini tunajua ugonjwa bado uko na ugonjwa bado inaenda juu kama vile tunaona katika runinga. Tuko katika hiyo hali. Tunajua uchumi inaendelea kuharibika kama vile tunaona. Tunajua kwamba tuna upweke inatukumba kama vile tunavyoona. Hatuna nafasi kwa mmoja kwa ule mwingine. Hata kutembeleana ni ngumu. Hata kufika kwa kanisa tu ile pastor ambao tumezoea ni ngumu sana. Tunajua hayo mambo mengi yako. Lakini hakuna kitu ya maana kama kubaki kumpenda Mungu. Friendship, your friendship with God iko aje? Upendo wako ama urafiki wako na Mungu uko aje? Ugonjwa umekuja kutoa urafiki wako na Mungu. Tukiwa mbali kwa ule mwingine hatukuji kanisa, kwa hivyo hatuonani. Upendo wako na Mungu umebaki kuwa aje? Imetenganishwa na ugonjwa, imetenganishwa na njaa, imetenganishwa na hiyo upweke. Kwa sababu sasa kila mtu anabaki kwa boma yake, hakuna ule anaenda kwa mwingine. Hiyo imekuja kumaliza uhusiano wako na Mungu ama wangu na Mungu. Hakuna kitu ya maana kama kubaki wima na kushika urafiki wako na Mungu. Na kushika urafiki wako na Mungu. Na kushika urafiki wako na kile na ule mwingine. Wacha ugonjwa isiwe imetutenganisha, atitue atutendani sasa. Atitue hata atutafutani. Tafadhali ukiwa hapo, chukua simu pigia ule mwingine. Mjulie hali. Wacha ugonjwa isiwe imekuja kuharibu ile urafiki wetu. Kuharibu ile upendo wetu. Kuharibu ile uhusiano wetu. Wacha uhusiano wetu na Mungu na ule mwingine ibaki kama vile tumeona uhusiano wa Ruth na Naomi vile ilibaki. Ni nini hiyo imetoa commitment yako kwa Mungu? Ile commitment ambayo ulikuwa unasoma neno la Mungu. Ile commitment ambayo ulikuwa unamwimbia Mungu. Ile commitment ambayo ulikuwa unasoma neno la Mungu. Ile ambayo ulikuwa unaomba Mungu. Ni nini hiyo imekuja kukutenganisha ili na Mungu, ili usiwe na hiyo commitment ya kuweza kutafuta Mungu kwa roho yako? Hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa kazini, kwa wale ambao bado wanapata nafasi ya kwenda kazi, ninakuomba acha ile commitment ya maombi isiishe ndani yako. Maana bado Mungu yuko katika kiti cha enzi. Mungu bado yuko katika kiti chake cha enzi. Hajabadilika na hawezi badilishwa na ugonjwa. Hawezi badilishwa na challenge zote tunapitia. Hakuna kitu chochote kinaweza badilisha Mungu wetu. Atabaki akiwa Mungu. Kwa hivyo usiana watu na yeye, wacha ibaki wima. Wacha isiwe kuna kitu itakuja kutuondoa katika upendo wa Mungu, katika ile upendo wa Mungu. Even though Naomi was in a desperate situation, she had a selfless attitude. She had a selfless attitude. Alipenda wasichana wake, na ndiposa alitaka waishi maisha mazuri. Ndiposa alitaka waende wakatafute mabwana ili wa Mungu aweze, ama ili waweze kupata baba na kuendelea. Ni nini hiyo inatufanya tuwe selfish? Ni nini hiyo inafanya tuwe selfish sisi wenyewe kwa njia ya Mungu? Nini hiyo inafanya tujipende tu wenyewe na tuache Mungu tusiyempenda, ama tuache wenzetu au rafiki wetu na ule mwingine? Ni nini hiyo inatufanya tuwe na hiyo selfishness? Naomi anatupatia a good example of a selfless person, of a selfless person. So tubaki tu hata sisi watu ambao we are selfless. We love one another, we love God, even before kupenda Mungu zaidi ya vile tulikuwa tunampenda. Kuna mwanamke anaitwa Ruth, even though she was a Moabite, God used her as
asifiwe. Mungu haijalishi sisi ni watu wa aina gani. Haijalishi sisi ni watu wa nidhamu wa aina gani. Mungu wetu tukijipeana kwake, yeye ako tayari kututumia kwa njia ile anataka. Yeye ako tayari kututumia kwa njia ile ambayo anataka. Huyu mwomba itabali kwa anaitwa Lulu, alikuwa ni mtu wa wale ambao hawamchi Mungu. Lakini Mungu amemtumia kwa sababu ya karakta yake nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya karakta yake ya upendo, kwa sababu ya ile commitment yake, kwa sababu ya vile ameonyesha upendo hata kwa mwana ndio wake. Kwa hivyo Mungu aliamua kumtumia hata akiwa mobile kwa a genuine spiritual character. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo sasa tunashuhudia sahihi, ama ndipo sasa hii tunasikia historia yake, ndipo sasa hii bado sisi tunataka kusimama kama yeye. Na kitu ingine ambayo tunaona, tukikumbuka watu ambao walikuwa wanaitwa Elijah na Elisha, tunakumbuka pia vile walifuatana, hawakuwahi achana na Elisha. Elisha alikataa kumwacha Elijah mpaka alipomwachia na kuposhwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kumwacha. Na sisi tukivijilia kukaa ndani ya Mungu, na sisi tukikubali kukaa ndani ya huyu Mungu, despite of the hate of the world, despite of the despite of all the challenges that we go through, despite of the challenges, despite of the hardships that we go through, tukubali kumfuata huyu Mungu, nafikiri tutaibika. Hakuna siku tutawahi aibika. Maana kama mwanadamu anaweza kumbuka yule mwingine anaona amefanya kitu ya maana, na je, Mungu wetu akiwa juu mbinguni? Saa hii kuna wale ambao wamekifa na kumwacha Mungu. Saa hii wengine wameona, acha tukunywe, tujienjoy, kwa sababu sasa huyu Mungu ako wapi ametusahau. Wengine wamesema acha tuende katika raha ya dunia, wote tukafanya kitu chochote. Lakini kuna mmoja ambaye anamfuata Mungu, na huyo baada ya kila kitu atakuja kufurahia utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kufurahia upendo wa Mungu. Elisha walifuatana na Elijah mpaka wakati Elijah alichukuliwa juu mbinguni, na wakati alichukuliwa na akamuona alimwachia na kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ambao pia alitumia tena kufikia baraka zake. Naomi na Ruth, ukisoma chapter 2 mpaka mwisho chapter zote, ukisoma story ya Ruth na Naomi, utaona Ruth aliona baba mkubwa akambariki na Bwana. Lakini Orpa ilisaulika story yake. Wakati waliachana na baba mdogo wake, story yake ni katika hapo. Wale watakayemfuata Mungu mpaka mwisho, watu wa Mungu, hao ndio watakaoongolewa. Hao ndio watafurahia baraka ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio watapata urithi pamoja na Mungu wetu. Tukikubali kumfuata Mwenye Mungu, despite of the challenges that we are going through, despite of the challenges you are going in your family, despite of the hardships, despite of the situation of your children, despite of the situation of your spouse, when you decide to follow this call, at the end of it, you'll come to eat the fruits of salvation. Amen. When Jesus is here. Amen. At the end of it, you'll come to say that, I've seen my God. Amen. At the end of it, you'll come to say that, my God is alive. Bwana Yesu asifiwe. Wale watavumilia na kumfuata Mungu katika hii COVID-19, hao ndio watakuja kufurahia Mungu. Hao ndio watakuja kukula matunda. Hao ndio watakuja kuingia katika history na kusemekana kwamba hawakuwa wametikizwa. Nakumbuka the last sermon, it was about an unshakable faith. Na tukikaa katika hiyo unshakable faith, na kuambia watu wa Mungu, tunakuja kufurahia matunda ya imani yetu. Tusimame wima kumfuata huyu Mungu, isijalishi wakati wa giza ambao tuko ndani, isijalishi wakati wa kitu chochote. Let's commit ourselves in prayers, nothing else. Na neno Mungu limesema kwamba tusijisumbue kwa kitu chochote, bali kwa maombi na shukrani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Only in prayers and thanksgiving. Let's continue following this call. Let's continue seeking this call. It's very much available. Ni sisi ndio saa ingine tunaenda tunasahau kumtafuta. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, all those who are following us, kwamba let's follow this call. Let's follow this call despite of the hardships, despite of the challenges. And at the end of the tunnel, kutakuwa na mwangaza tena. Bwana Yesu asifiwe. May God bless us. May God be with us. Let's follow God. Na tutakula matunda ya kumfuata Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuombe.